Mji wa Kitale ulifahamika kama makao makuu ya ghala la chakula la taifa kutokana na kaunti ya Trans Nzoia kujivunia ukwasi wa kuzalisha mahindi kwa wingi. Hata hivyo, wengi hawafahamu kuwa mji huu pia unafahamika kama mwisho wa reli. Lakini hiyo imesalia kuwa historia, kwani mara ya mwisho gari la moshi lilipita eneo hilo ni mwaka wa 1997. Wenyeji sasa wanataka huduma hiyo kurejeshwa kwa kukarabati au kujenga upya reli ili kurejesha wasifu huo. Colin Shitiabai anatueleza zaidi. Ndiyo makazi ya mzee Eric Seurei, ambaye ameishi kando ya reli hii kwa miaka 38 sasa. Anasimulia jinsi uchukuzi wa reli ulikuwa unaenziwa sana miaka ya hapo awali. Nyingi ya kampuni na mashirika za serikali yalitegemea sana usafirishaji wa mazao na bidhaa hadi masoko tofauti maeneo mbalimbali humu nchini. Na ilikuwa inaletwa kama boki 40, 60 ikichaiswa hapa, alafu inachaiswa hizo mahindi ikifanya loading, sasa ikipelekwa Nairobi wapi. Na hiyo hizo maboki yote ilikuwa inachaiswa kwa siku 3. Kulingana Seurei, kuwepo kwa shughuli za reli kulitoa fursa kwa kazi kwa vijana. Wengi walipata kazi ya kubeba na kupakia mizigo kwenye treni, kazi iliyowapa riziki ya siku na kuepuka kujihusisha na masuala yasiyofaa. Lakini anasikitishwa kuwa hiyo yote imesalia historia. Anakumbuka wengi walipoteza kazi baada ya safari ya treni kusitishwa mjini Kitale. Hapa ilikuwa na kasi kubwa sana. Serial peke yake ilikuwa na ajiri wafanye kazi ya kubeba mahindi hapa 800. Kando na kutoa nafasi za kazi kwa wakazi wa eneo hili, ilifungua mwanya wa biashara mbalimbali. Mkewe Seurei alikuwa akipata mtaji wake kwa kuwauzia wafanyakazi wa reli chakula, biashara iliyomstiri kwa miaka. Wanasema wenyeji wa kaunti hii watapata tena ajira iwapo reli hii itakarabatiwa. Iendelezwe paka Kitale hapa ndio walikuwa wanasema mwisho wa reli. Tunaingetamani pia sisi naye tuwe na SGR, bali na kutumia matatu watu waweze kutumia reli. Ni swala ambalo seneta wa Bungoma Moses Wetangula amezungumzia, akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa kaunti hii inazindua ukarabati wa reli eneo hili, kurejesha hadhi ya hapo awali, kuboresha uchumi eneo hili la magharibi. Reli kutoka Eldoret mpaka Kitale imekuwa rehabilitated ili iweze kuinua uchumi wa kaunti zetu. Wakazi wa eneo hili ambao wengi wao ni wakulima, sasa wanaitaka serikali kuhakikisha inafufua reli hii ili kuwawezesha kusafirisha mizigo yao katika maeneo tofauti ya taifa hili. Collins Shitiabai, Runinga Citizen, County ya Trans Nzoia.